Prince. Yes. Mambo. Oh, mambo. Me design like a Maria Kel. Yes. Kazi kwako kiongozi. Nakuaminia. Look good. Je. Papa e bolingo kibinda koye. Papa e bolingo kibinda koye. Ikambo veje te bondi dondi mi bibi akiliba. Giya e opola manam bongo ye. Papa ye na leli. Oh papa e disoneli kambo. Ah, Sante. January. Prince. Oh, sorry, Prince, eh? Prince January. Prince January. Yes. Prince January. Yes. Yani, unaona improve ile kupaniki wasiwasi kama imepungua, umefanyaje? Zoya. Zoya. Wewe mwenyewe umegundua wasiwasi maisha, eh? Yes, yes. Usiki kutetemeka. Hiyo haipo. Umepata wakati huo naambiwa hai. Confidence, eh? Yes. Wakati huo naambiwa wasiwasi huo haupo na wimbo badilisha usiimbe nyimbo kama hizo. Okay. Amna wada msimdanganye bwana. Nyimbo mbaya. Aje hii nyimbo imba nyimbo nzuri. Nataka imba nyimbo nzuri upo kwenye mambo ya kukimbizana hapa. Komenti wamependa isipokuwa mmoja tu ndo nadhani akupenda nyimbo ambayo niliimba by the way ila energy ambayo nimefanya na talent nilionayo wamependa sana. Kwa hiyo basi next time tujitahidi basi kufanya uchaguzi mzuri wa nyimbo za kuwafurahisha majaji yote, lakini sio nyimbo mbaya, ni nyimbo nzuri, nyimbo ya kizamani pendwa. Kwa hiyo na naweza nikasema wamependa tu wote, ile ilikuwa kama challenge tu kwangu. Yeah.